my joy. You are my song. You are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is the strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me. One is secure. One is secure. Tuko kwenye somo la mfumo, tukitembea kwenye kipengele cha tutaingia kwenye kipengele cha kuelekea kwenye toba. Mfumo ambao tumejifunza na tulikuwa tumejifunza jinsi ambavyo mfumo unawapa watu maisha ambayo Mungu hakuwapangia kuwapa, au Mungu hakuwapangia kuishi hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza maandiko, tukapita ni muda mrefu tukijifunza kwa habari ya somo la mfumo. Tukaendelea, tukaingia jinsi ambavyo mfumo unaweza ukashikilia nyota yako ili kwamba usionekane mahali popote, pamoja na tulivyojifunza kwa habari ya nyota zilizozimwa na nyota inampa mtu kibali. Lakini ukishazimwa nyota, huwezi kuwa na kibali mahali popote utakapokuwa. Na pia siku zote mahali penye mwanga kutazimwa taa, kinachotokea ni giza na uwezi kuonekana kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Tunaelekea kwenye toba wiki ijayo, na tutaangalia mistari tofauti tofauti. Tufanye nini ili tuweze kuvuka hapa tunapotaka kuvuka? Bwana asifiwe. Tufanye nini ili tuweze kufika pale tunapotaka kufika, au tuweze kutoka kwenye madhabahu ambayo imekushikilia inayoitwa mfumo, inayokutengenezea aina ya maisha? Haleluya, haleluya. Kuna madhabahu au mfumo umetutengenezea maisha ambayo iliratibiwa tangu kwanza, kama ambavyo kama babu yako alizaliwa kwenye mfumo. Mfumo huo au madhabahu hiyo ikakataa utajiri, ikakataa watumishi, ikakataa kitu chema kitokacho kwa Mungu. Ulipo toka mbinguni ukaja duniani, ulikuja na kitu ambacho Mungu ameweka mikononi mwako. Ulipofika pale ulipozaliwa, madhabahu ikakataa kile ambacho ulikuja nacho usichipuke nacho, ikakataa nyota ya utajiri usiwe nayo, usitembee nayo, kwa sababu mfumo unasema hatuwahitaji watu wa kufanikiwa. Na ndio maana nyota za watu zinazimwa, kwa sababu madhabahu inakataa. Na kama madhabahu inakataa, kama mfumo unakataa, babu yako akaangukia kwenye madhabahu hiyo, kwenye mfumo huo, baba yako akazaliwa au mama akazaliwa kwenye mfumo huo huo, ikawepo kama cheni ya kutembea na wewe kwenye huo maskini, kwa sababu imeanzia kwa babu, imekuja kwa baba kwa mama, imeingia kwa mtoto. Mtoto anamzaa mtoto, anajikuta ni maskini tangu babu, au anajikuta kwenye hali ngumu kama babu, au unakuta mjukuu analewa, wanamtaja babu yao, hata babu yao alikuwa mlevi. Ni mfumo umemshikilia mpaka kizazi chake. Kristo atusaidie. Lakini kuna neema ya kutoka kwenye huo mfumo, kwa sababu maandiko yanatuweka wazi kwa habari ya mtu mmoja aliyekuja kukutoa kwenye huo mfumo. Kuna mmoja
alionyesha. Huko katikati ya pori, sijajua nimetoka toka hapi nikaenda kwenye ile pori, nikawakuta watu wengi ninaowafahamu, na usimuulize ni nani. Wako kwenye pori lakini hawaoni njia ya kutoka. Nikazunguka nikakuta mwanamke ambaye sijawahi kuona ukubwa wake duniani amekaa. Wakati napita nikakuta sehemu kama kiwanda, ni eneo kubwa kama mtambo. Ule mtambo umetengenezwa, unaangalia kushoto, kulia, pande zote nne za dunia. Kuwaguza hawa watu walioko kwenye lile mifugo ama kwenye lile eneo, ule mtambo unajua na ule mtu ambaye umeshindwa hata kuelewa ni jinsi ya ipi, kwa kuwa aliokuwa nao na yule aliokuwa nao. Akawa amekaa nami nikasogea karibu naye, nikamshukuru Yesu alivyo alikuwa amekaa kati zebe zebe. Nikafika pale nikaanza kutazama mtambo wa nini. Kwa sababu mtambo huu alipita, kile alichokuwa
nikupeleke mstari baada ya mstari ili kwamba tuweze kuomba. Lakini wakati unaenda kwenye Isaya, jua kwamba kuna mahali Mungu atakutoa. Kuna mahali Mungu atakutoa. Tukizingatia, tukizingatia kukaa kwa Mungu sawasawa kwa toba. Nataka kusoma kwa habari ya huyu mtu anayesema, ambaye dunia nzima inamfahamu, ambaye dunia nzima inampata, hata kuzimu anajua. Kristo asifiwe. Isaya sura ya 53. Nitasema kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, maandiko yanasema, ni nani aliyesalita habari tuwe ileta? Ni mkono wa Bwana, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Na alikuwa mbele zake kama mche mweo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, hatukumhesabu kuwa kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo aliyehesabiwa kama ni mgeni kwenye kitabu cha Isaya 53, anazungumza habari ya Kristo Yesu. Ni mtu ambaye habari zake zililetwa, lakini habari zilipoletwa, si kila mtu alipokea ipasavyo. Wengine walipuuza tu kwa sababu ni habari fulani fulani tu. Lakini anasema kwamba huyo mtu habari zake zilipoingia, alipoonekana alidharauliwa cha kwanza. Alionekana mtu asiyefaa. Alionekana mtu mbovu. Lakini alipoonekana, alikuwa amebeba kitu cha thamani ambacho leo kitu tunaishi ndani yake. Pamoja na kwamba walidharau, pamoja na kwamba alionekana duni, pamoja na kwamba alionekana si kitu, lakini alibeba ukombozi. Kama ambavyo wewe hapo ulipo unaweza kudharauliwa mahali ulipo, unaweza kuonekana mtu duni katikati ya familia, unaweza kuonekana mtu asiye na msaada kwa watu wa nyumbani mwako, kwa watu walio karibu na wewe, kwa jamii wewe kuzunguka. Lakini pamoja na kwamba alionekana duni, ndani yake alibeba neema ya Roho waliomwona kuwa hana thamani. Ndani yake alibeba wokovu wa wale watu. Ndani yako unavyoonekana kwa nje, lakini wokovu wa ndugu zako na familia yako uko mikononi mwako, kwa sababu umekaa mbele za Mungu na Mungu atakutenda kama kuhani kwenye familia yako, na neema ya Mungu imekuwa juu yako. Pamoja na kwamba unaonekana ulivyo, lakini una kitu kikubwa kwenye maisha ya nyumbani kwenu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kukutazama wanavyokutazama. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kila mmoja alipokuja duniani, Mungu alimwekea kitu mkononi mwake. Lakini kwa sababu ya mfumo uliotugandamiza, tukashindwa kumiliki vile ambavyo tumepewa. Lakini ni kweli kabisa, Mungu ametupa vitu vya thamani. Sasa
mwezi wa saba mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokaa mbele za Mungu na kutafuta Kristo wa Mungu na kwenda mbele za Mungu kwa uaminifu na kujitana, maana kuna watu wengine hawataki kujitana. Kuna watu wengine wanasema baba yangu alikuwa hivi, mama yangu hataki, baba yangu hataki, alafu wanataka kutoka kwenye utumwa. Kama ukitoka na kuamua kusogea mbele za Mungu aliye hai, na hapa nyuma yako umebeba watu wa kutosha, akiwemo wazazi wako na watoto, mke na mume, wakiwemo familia ya kwenu, akiwemo mtu anayeitwa mema ambaye amebeba watu wengi, ama ukoo wa kwako. Kristo hakwenda peke yake mbele za Mungu, alienda akiwa amebeba ulimwengu mzima. Na wewe ukaenda mbele za Mungu, Mungu atakutazama kwanza, atakutendea kitu cha thamani na kukupa kwa haki. Atataka kutendea ile aibu na ile dharau, ndio hapo itakoma. Lakini inakomaje? Utakapoenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu.
alipigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Umeona hiyo picha kile? Soma Biblia kwa utulivu, tafakari mstari mmoja baada ya mwingine. Hapa Kristo alikuwa amekubali kubeba hali zote zilizokuwa juu yake. Hali zote zilizokuwa juu yake. Akatembea nayo mpaka msalabani. Lakini kwa huu mstari, huu mstari wa sita, anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Nijaribu kugeuka. Kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tuna kuhani. Huyo kuhani
alionewa, lakini hakufungua kinywa chake. Hapo ndio kuna mtihani. Hapo ndio kuna mtihani kwetu sisi wapendwa. Mipango umetanya kuona kwamba kuna kitu unafanya ili kwamba upoke. Wanadumia
maombi yako. Kifo kimekukatiza kwenye mfumo wako. Kifo kimekukatiza kwenye maisha yako. Kwenye kitabu cha Petro, Petro wa pili. Fungua kitabu cha Petro wa pili. Sorry, Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, sura ya pili. Mstari wa 22. Maandiko yanasema, yeye hakutenda dhambi, wala kila, haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa, hakurudisha matukano. Alipoteswa, hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Umesoma vizuri? Rudia, tusome pamoja mstari wa 22. Usiye tabu uovu kwa mtu mwingine. Usiye tabu
Haleluya. Wewe nikwambie, kuna maisha kumetengenezewa. Inafika mahali huna ujasiri wa kuzungumza mbele ya mwenzako. Sasa hivi kutana na wanafunzi uliosoma naye miaka mitano iliyopita, kumi iliyopita, maisha nayo yaishi. Unaweza ukatafuta mlango wa kupita, asione tu kwamba unaheshimu. Unatamani yaani saa nyingine angalau kama nimekutana angalau nimevaa basi hapa vizuri. Unakuwa vizuri. Mwenzako anaishi maisha mazuri. Lakini wewe umejikuta na mtoke na mfumo mwingine wa kugandamiza. Unakuchakaza. Unakuwa mkubwa kuliko mtu wako. Mfumo wa kufanya utakavyo. Kwa nini tusiyachukia ya maisha? Bwana asifiwe. Wakati tunaenda kwenye toba,
sana hiki.